これこぼれそう、今。え？あ、これ、今はさ、インタティーズ。同じ。ミラズムにワーズ。アメリシャンボルナイシソーマイシャラミサ。あ、わたくしましたが、わかってましたよ。リスにまずぶりがビース。え？Maisha ambayo mkaa tu nao kwa hivyo tunaweka pale tunasonga ugali wetu. Tutaka kachumbari tunakula. Tutaka maisha gari sisi. Usikuongopee mkao. Mimi mfukoni hapa, mia si. Wewe hata dala una. Tunaishije maisha kama haya? Ah, ni mipango ya Mungu tu. Kupata nako unahitaji imani wewe. Mipango ya Mungu tu. Acha. Nini? Sasa ndokaje wakati akijapanga hata leo riziki tunapataje wewe unaondoka, unaondokaje? Sasa mimi nabaki vipi hapa? Wakati wewe una shilingi 100 na mimi sina hata shilingi 100. Lazima nitoke. Alafu nikwambie kitu. Eh? Mungu akutoka mtume kaombea. Na kuna msemo wao anasemaga mda gana upo hali bali kavu. Sasa wewe baki hapa kama zilivyo hapo utaona kama utakula. Acha mimi nikaangalie. Eh, nadhani nyana kuita zoo kwa sababu kifua chao kama kitoto baby zoo. Mambo? Poa. Ah, samani. Hivi mama ajambo nyumbani? Ajambo. Baba naye? Ajambo. Na yule mjomba wako mwenye rangi kama ya kwako mpe? Naye ajambo. Ajambo. Ah, na yule mjomba wako bodaboda yule? Naye ajambo. Ajambo. Yule mzo fupi fupi naye? Ajambo naye. Ajambo. Kwa mzima wote hawajambo. Ah. Bila shaka utakuwa unakwenda sokoni. Unaenda kununua nini? Naenda kununua mboga. Mboga gani? Yote nitakayokuta. Itakuwa mboga mpya hiyo eh? Maana tangu nizaliwe sijawahi kusikia mboga yoyote nitakayokuta. Sasa itakuwa ya majani, si itakuwa nyama nyama, si itakuwa samaki samaki. Afu macho wewe. Kama utaka kuna da kuniambia vile. Unaonekana utakuwa ni mtabiri. Ni kweli, kuna jambo nataka nikwambie lakini sura imeumbwa na haya. Fanya basi kama vipi jioni basi usiku saa 1:00 saa 2:00 nitafute tutakutana tutaongea. Sasa uniambie. Najisikia aibu. Ukwambia hapa najisikia aibu. Ah, ila tu uko unapokwenda shika hapa. Nenda kanunue machungwa alafu kula wewe. Ila chenje takayobaki tumia tu kwa matumizi yako mengine binafsi. Mjinga mimi. Nenda tu. Nenda tu. Uli mpaka anatisha haki ya Mungu. Gugu langu lile. Na mimi mjinga. Nimpa buku aliyakuwa sijui nakula nini. Ibili ile buku mfano nikaenda kukutana na mabonge pale nikiambia mabonge nitilie mikoko au nitilie tu hata ugali ambao ungeza na maharage maharage kasi mchuzi kidogo na mchicha ngenekea juu na pilipili ya kutosha. Sasa nitaenda kula nini sasa hivi? Sema ndo ujinga wangu mwenye sikuji kaya smart, smart boy mtu siku na fail hadi kula. Fail hapa. Bwana Shunda nimekuita. Ndio kaka yetu. Kama unavyofahamu kwa sasa mimi maisha yangu ni yako mjini. Ndio. Na miradi yangu kule. Na pia unafahamu kama mimi ni mtoto wa hapa hapa Marusembe. Na harusi yangu nimeoa hapa hapa Marusembe. Na mshengango unamkumbuka ni Mr. Bigi? Nakumbuka. Mr. Bigi ndo alienda kutoa posa kwa kina Malaika. Kabisa. Na mke wangu ndo yule yule Malaika ambaye paka sasa hivi nimebahatika kupata naye watoto watatu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba miradi yangu yote iko mjini. Yeye ndo anasimamia miradi yangu sasa hivi mjini. Ndio. Ila hapa pia nimefanya ujenzi. Nimenunua kiwanja kwa mzee Mangusha alikuwa na shida kidogo.
niko na eneo nitoe nifanyie ujenzi. Nimejenga nyumba yangu ambayo imeshia kwenye linta bado vitu vidogo sana, kupaua, plaster, milango, madirisha hivyo. Lakini mke wangu Bi Malaika akanambia nyumba ni choo kabisa kabisa, blaza yetu. Nyumba ni choo. Kwa hiyo nimekuita hapa kwa lengo la kwamba nahitaji kuchimba shimo la choo. Sasa nimefanya utafiti wangu nikagundua wewe na yule mwenzio nani yule? Macha. Macha. Niwape kazi hiyo ya kunichimbia shimo la choo kwa sababu najua uzoefu wenu. Sasa sijui wewe unasemaje. Kwanza kaka Edo, mimi nikushukuru sana. Kwa sababu unaonesha kabisa wadogo zako bado unatujali. Unatupenda. Na unania kabisa tufanikiwe. Katika lo swala hilo la kuchimba shimo la choo binafsi niko tayari. Asante. Ila kwa kuwa Macha naye anapaswa kujua, nitamjulisha kisha nitakupa taarifa. Sawa, nashukuru sana kusikia hivyo. Je, utaratibu wenu wa kazi kwenye kuchimba shimo la choo kati yako wewe na Macha huwa mnafanya kuanzia kiasi gani? Inategemea sasa na ukubwa wa shimo la choo. Kwa sababu kuna ya futi 12, futi 10 mpaka futi 8 pia yapo. Mimi nahitaji hilo la futi 12 kwa sababu najua naweza nikakaa ndani ya miaka 5 na nisiite nyonyonyo. 12 nafikiri kwenye 250,000, 300,000, lakini kiwa chini hapo tutaangusha dogo zako. Mimi naona ni wape la kutani. Sawa, tafanya kazi kazi. Kinacho kuchekesha nini? Unakaa unachekacheka nini? Kinacho kuchekesha nini wewe Macha? Hivi uko serious kabisa shoti? Uko serious wewe? Kwa hiyo na maana mimi ninachozungumza hapa ni upumbavu. Angalia ya maisha ambayo tunaishi hapa Macha. Nimekuja nimepata fursa. Nimekwambia twende tukafanye kazi. Tumepata tenda kuchimba shimo la choo. Kinacho kuchekesha nini wewe ndugu yangu? Shimo? Shimo la choo. Sasa nakwambia kitu. Mimi ninapokuambia utekaji huu na uteka hapa ili fulani kukana leo. Nakumbuka miaka 3 nyuma wakati niko na mzee wangu, mzee Kironga. Alinitekesha kama hivyo unavyonitekesha wewe. Hivi shona. Una kitu mamu kweli wewe? Unavoniona mimi jinsi nilivyo. Kwa jinsi kitongoji hiki, kijiji hiki wanawake wanaponikubali mimi, wanaponipenda. Some boy wa kijiji. Tuka ukizingatia wale wenye vishindo. Shindo. Wanaponikubali mimi. Leo hii mimi nikachimbi shimo na kuifazia uchafu wa binadamu. Ili nitaeleweka vipi mimi kwa wanawake? Kwa watoto wazuri. Macha. Wewe ni mpumbavu. Sababu hii karne tunaoishi sio karne ya kuchagua kazi. Una macho mawili, una miguu miwili. Kuna watu leo hii hawana viungo wanatamani kupata kazi. Wewe Mungu amekubariki una viungo vyote. Unachagua kazi? Hii karne ya kuchagua kazi. Mimi siwezi kuchimba shimo la choo mimi. Siwezi. Siwezi kabisa. Sasa Macha, wewe una elimu wewe kwa kutaka hizo kazi ambazo watu wengine wanazo? Kwa hiyo kama mtu asiyekuwa na elimu anatakiwa kachimbe shimo la choo. Sasa subiri hizo kazi ambazo unazihitaji wewe, afu tuone kama utazipata. Mimi mwenzako nikwambie kitu. Kwanza sina muda mrefu kubaki hapa kijijini. Muda si mrefu sana nitaondoka mjini. Nikaelax na dunia. Kwa sababu kule mjini mimi nilipokuwa ninajitengeneza vizuri kama hivi. Mashuga wami wote wangu. Chele bana. Una matatizo? Mimi huyo. Basi sawa. Lakini mimi sichimbi. Tafuta mtu mwingine. Aje. Naam.
Ndugu yangu naona umelizika kabisa. Umelala, una pressure yoyote. Yaani baada ya kufikiria tufanyeje ya maisha, leo tumeamka kila mtu ana pesa. Wewe umelala. Sijakuelewa. Nimelizika na nini? Acha. Hebu amka katika huo usingizi mzito ambao umelala. Tafakari, fanya nini? Kwani maisha yako? Naongelea haya maisha tunaoishi, tunatakiwa tujitafutie kipato, kuishi vizuri, ikiwezekana hata shida ndogo ndogo ambazo sisi tunazo tuzitatue. Hasa hapo ndo nimeanza kukuelewa. Kwa hiyo kumbe unajaribu kuongea kisiasa siasa, unataka kujifanya wewe tena ndo kama vile labda wale wahenga, yaani tena hapo tena ndo le unilagailagai fike kipindi na nipate waza kwenda kutimba shimo la choo. Ataenda kutimba beberu. Macha, unanikosea ujio. Unakosea. Wewe unapatia. Mimi nakwambia kitu kimoja. Fursa pekee ambayo sisi tumebaki nayo ni ya kuchimba shimo la choo. Ah. Wewe. Oh, baby. Sit down. Karibu. Asante. Kwani jana hujaje? Mambo alikuwa mengi tu lakini usijali. Tisai shemeji. Salama shemeji. Swaiba. Nadhani nilikwambia kwamba mimi nasumbuliwa maeneo wapi? Maeneo wapi? Nilikwambia nasumbuliwa maeneo wapi? Yaani mgongo kiuno. Kwa hiyo nilikwambia natafuta mtu akunikata kanda kidogo, kunifanyia massage. Kwa hiyo nadhani ameshapatikana. Kwa sababu huyu mwenzangu ana mikono kama sufi. Naomba unipe ruhusa yako nikande ndani. Kama ana vyeti vya utabibu. Sawa. Na vyeti vinane. Na somo pia nilifaulu. Niko vizuri. Sawa. Pole kwa maumivu, Pole sana. Shunda, kwa nini unanifanyia hivi lakini? Kosa langu ni nini? Tangia tulivyoongea hapa leo ni siku ngapi imepita? Ni wiki sasa. Kuna vijana wangapi wananifuata mimi wanataka kazi Shunda? Unafikiri kwamba mimi siwaoni? Nimekupa kazi kwa kukuamini. Lakini cha ajabu ni kwamba hadi leo hamna chochote kinachoendelea. Maana yake ni nini unanifanyia? Bora wale jamaa ni wapakazi kuanzia msingi, wakaifikisha nyumbani mpaka kwenye lita, hadi leo hii bora hawajanisumbua chochote. Na wale jachukua muda mrefu. Siku ya kwanza kikao, siku ya pili wameanza kazi, ndani ya muda mfupi wameshamaliza. Bado choto kilichobaki na kupaua. Maana yake ni nini? Kakaido. Mimi niombe radhi. Hizi taarifa ulivyonifikishia tu. Nikaenda nikamwambia mwenzangu, lakini kiukweli yule bwana afya yake sio nzuri. Anaumwa sana. Nimehangaika naye hospitali, akapatiwa matibabu, ninachoshukuru Mungu. Nafuu kaanza kuipatia jana na leo. Kwa hiyo sasa kaka Edo, nakuahidi kesho Mungu akipenda kazi hii tunaianza. Kwani lazima awe ndio huyo tu macha? Hamna vijana wengine kufanya nao kazi? Kaka Edo, sikutaka kutafuta mtu mwingine kwa sababu ya uaminifu. Kwa hiyo unaniahidi kama kutoka kesho kazi tunaanza? Kabisa kaka. Kutana eneo la tukio niwaoneshe wapi kuchimba shimo la choo. Sawa kaka. Nimekwambia sitaki, sitaki. Wewe unataka kulazimisha wewe? Wewe unataka kulazimisha mimi? Wewe una nini wewe? Ufikiri uwazi, Umekaa hapa hata mia huna. Nimekwambia nimepata kazi. Ndio umepewa kazi. Mimi leo naumia kwa ajili yako. Wewe wewe unasema unataka kwenda nini? Lazima kwenda nini? Mwashia kwenda peke yako. Nenda peke yako, usiende na mimi. Sitaki. Mimi na kazi zangu. Labda kabla hiyo ukijui. Lakini mimi na kazi zangu. Mimi na kazi zangu za kiheshima, za kiafsa. Nafanya kazi za kiafsa na hiyo mimi na watu wenye kizao kibao. Kazi ya kutiba choo mimi nitibishi mla choo mimi. Nikuulize swali dogo sana wewe. Kwa nini upendi kazi? Sipendi ndio. Pendi? Ndio. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Naenda kufanya ile kazi. Lakini nikipata pesa zangu,
hata sumu ni ugusi. Hii? Lione. Mimi tumia lako. Hei, ambo umetima shimula tori tumia mimi. Hei, kuibona kitima mwewe. Kwa ta hila punguani. Mimi tatu kutumia la hiyo. Mimi la hizo chata kutumia higi hizo. Uwebo na nchukuyaje. Mimi tumia lako. Na siyazi kuhisika kanita yuela. Toka. Vipu wewe. Tuchimbi, itaki. Itaki, eh? Hmm. Hii, vambaya! Zaki! Kutipa shimula cho? Eh? Yari wadu upumbavu. Wadu kwa petu wadu upumbavu. Chalila mzuri. Wadu mwanamume kwa lulu ukatipa shimula cho. Misuzo kuna kata kipapu kama hiyo. Ando makulega na kutipia huku. Kulu weshiwa wanagu, weshiwa. Eh. Sawa, nenda baba. Eh, ata kukinangalia mimi, kukinangalia uwezi kutipa chochote. Uwezi kutipa chochote. Uwe nenda. Eh, mara sasa hivi tula yako naanza kuona kama ninakaribia kufanana na kimola choo sasa. Eh, sasa nakwambiaje? Kama kazi hiyo nzuri, sawa. Mwambie wale kutuma wale mtume baba yake atime ile kimola choo, sio mimi. Mimi mwaita mwangu. Eh, kakaze baba kakaze, kateseke. Mimi huyu na mapenzi baba. Eh. Kwa mahaba, sio bora kufanya kazi za kumbavu kama hiyo. Ah, ni mkubwa huyo. Zapa. Salama. Shikamo. Marhaba. Naona uko kwenye ufundi wako. Eh. Huyu bwana Bonzo yupo? Nani? Bonzo. Bonzo. Eh, ndiyo mwanao. Hebu nenda kamwangalie ndani kwake. Ah. Sawa ni mkubwa. Haya mambo unayofanya hapo kuja kaje? Eh. Mabinti wa sasa hivi mambo haya yajulie wapi? Wao waambie mambo ya WhatsApp, Insta, Facebook. Hayo ndo wanayajua. Yaani mitandao imeyatanda maisha yao. Bonzo. Mimi. Oh. Shunda. Niambie kaka. Wali vipi? Salama, kwema. Kwema. Eh? Vipi tena na machepe haya? Bwana katuani ndo kachimbe kaburi. Bwana hajatoa. Bali ametamalaki nasi. Hakuna mtu yoyote yule ambaye amefariki. Hizi chepe unazoniona nazo. Nimepata kazi ya kwenda kuchimba shimo la choo. Oh. Eh?
Lakini kazi nilivyoipata nikasema ngoja nimshirikishe Swaiba wangu bwana Macha. Lakini cha ajabu bwana Macha amekataa kata kata kuchimba shimo la chuo. Macha akakataa? Ndio. Ah bwana acha masiara bwana. Macha akakataa tena Macha? Amekataa. Ah haiwezekani kashunda. Tena amekataa kwa kashfa, bebehi, nyodo, dharau. Nikasema sio mbaya. Mimi ndiye nimekataa. Sabana mimi nikasema hivi. Katika hiki kitongoji, Minzali yeye amekataa. Mtu pekee ambaye anaweza akafanya kazi hii ya kuchimba shimo la choo na mimi ni wewe bwana Bonzo. Ah! Shunda, nakwambia kakaangu. Yaani mimi naona kama bahati. Hivyo ulivyokuwa unanigongea huko ndani mimi nimelala nafikiria wapi niingilie sasa hivi nipate pesa. Sina mchongo wowote. Umeniletea mchongo nyumbani kabisa. Ah, mimi naona kama nimekota dodo chini ya mnazi. Sasa ndugu yangu, bosi ambaye mimi kanipa hii kazi. Tumekubaliana baada ya kazi kuisha atanipa 300. Sasa kwa wewe ndugu yangu, tumeishi vizuri sana, tunaelewana sana. Hiyo pesa nikipata tu, tutagawana nusu kwa nusu. Ah, wewe kashundo unakosea bwana. Wewe nusu na nusu kwa nusu kwa nusu na mimi? Ndio ninavyokuambia sasa. Bwana wewe Mungu anakutembelea wewe kila siku. Eh? Kashunda, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sikatai kazi yoyote. Umeniletea kazi nyumbani, nikatai? Ah, see. Mimi napambana. Yaani mimi mdogo wako unanijua vizuri. Mimi niko vizuri. Hebu, tusifike mbali. Hebu niambie hii kazi naenda kuanza saa ngapi? Leo sasa hivi ninakwambia hizi chepe ziko kwa ajili ya kazi. Nikitoka hapa naingia mzigo. Ah! Ndugu yangu, nimekuelewa sana. Eh, chukua kifaa chako. Bwana Shunda bwana. Ndio. Mimi kakaangu bwana sijagui kazi. Sawa sawa. Mimi kazi hata naletea mimi bila bila. Alafu ulifungia nini ndani huko? Watu wale wanachanga wapo. Mimi nilipogonga hodi hapa unjome. Sana. Ndio tunajua kishinga kwa mategeja. Sasa wangu. Sasa kwa mabla kuna yani. Wewe bwana Mungu anakuona. Yaani wewe Mungu anakuona. Mama? Eh? Mimi bwana nimepata kijikazi kidogo ndugu yangu aje kunipa deal hapa. Kwa hiyo mchana sitarudi. Chakula cha mchana usinilekee. Paka jioni. Mai. Eh. Ndio. Ondoke. Kweli mama. Sawa. Haya mama baadaye. Bwana wewe Mungu anakuona. Mama. Yaani kuna kama mchakato ni utulivu. Kazi kama hizi kutokea lazima. Au sio? Eh. Na mama mwanamke. Ni wewe. Kuna nini? Baba taachi mwanangu. Hapa ndipo kazini hakuna mwisho. Sawa baba. Sema nini mwanangu? Maisha hapa sio kwa hivi. Kweli. Yaani tutatokea mishe kama hizi. Tunatafinana na pige kama. Ah, wewe mimi ni kituwe. Tokea mjongo. Eh. Mimi na babana wewe ni kituwe. Sema nini mwanangu? Mimi chongo dalao kipendi. Wewe au tuwa tumetoa kwenye dalao yangu. Wewe ni mchongo kama ni kwenye dalao. Napambana kwa damu. Vijana. Ah, boss. Ah, boss. Rai ndo mmefika hapo? Eh, boss. Napambana boss. Sasa mko speed. Eh, boss. Eh. Kwa kazi zi? Mjoni tuongea. Mwangu. Jamani ongeleni sana. Ah, yeah. Ongeleni sana kwa sababu imenifurahisha sana. Kwa sababu hali niliyotegemea mimi sivyo nilivyoikuta. Nilitarajia kwa
ukubwa wa hili shimo hapo lilipo ungeanza kuchimba labda kwa wiki nzima. Kumbe nimechimba kwa muda wa masaa tu kaza. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mpaka jioni mkamshalimaliza hili. Kabisa kabisa. Hilo linawezekana bosi. Sawa. Sasa basi mimi niseme ni kwamba nitaongea na mkandarasi wangu wa hii nyumba ili aweze kuwachukua na nyinyi mkajumuika naye kwenye swala la mkishakuwa mmemaliza hili muendelee kwa vibarua paka nyumba yangu itakapoisha. Kwa sababu mtasaidiana na mafundi wengine kupiga piga plaster na vitu vingine. Asante sana bosi. Bosi katika hilo mimi nakuahidi nitafanya kazi kwa bidii zote. Bidii ambayo tumeonyesha kwenye shimo la choo ndio bidii tukaonyesha kwenye ili jengo paka itakapokamilika. Na tulikubaliana 300,000, si ndio? Laki 300. Ila kulingana utendaji wenu wa kazi ulivyonifurahisha. Nimeona bwana uongeze 1,500. Bwana bosi, shukrani sana kwa hiyo. Bosi, asante sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie hapo na kutoa. Kabisa kabisa. Basi mimi nadhani nitakuja kwa kuwapitia jioni. Basi sawa. Sawa. Haya, endelea na kazi. Haina shida. Ingia mzigoni baba. Bonzo, tunashukuru sana. Na mimi pia nakushukuru Kashunda. Kwa sababu swala hili mimi nimekuambia mara moja tu kwamba kuna issue ya kuchimba shimo la choo. Ukanielewa. Tumeingia site, tumepiga kazi na kuahidi jambo. Kesho tukimaliza tu kazi, mimi na wewe tunagawana pasu kwa pasu. Kashunda, nakushukuru sana. Licha ya kukushukuru, na pia mimi naomba isiishie hapo. Kazi yoyote utakayoisikia, naomba nishike mkono. Iwe kufyeka, iwe kulima, iwe kukatua, mimi sichagui kazi. Naomba nishike mkono mdogo wako. Tupambane, alafu mimi napenda tuwe vijana ambao wa kuigwa. Watu wote watuzungumzie sisi, watutazame sisi. Nisaidie kwa hilo Kashunda. Bonzo, kuhusu hilo. Mbona utafurahi? Kazi zipo. Kashunda. Mama kwani. Shunda, unajua mimi napenda sana kijana ambaye anapenda kufanya kazi. Unajua vijana wengi hapa wako busy vijiweni, kukuta bangi, lakini huko tofauti. Yaani mara zote naweza kuona huko, yaani mtu ameshemishe tu. Yaani ujali labda utakutana na watu wazuri njiani. Unajua vijana kama sisi lazima tuteseke ili watoto wazuri kama nyinyi mneemeke. Hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anahimiza sana swala la vijana kufanya kazi na watu wote kufanya kazi. Ndio maana mimi napenda kazi. Na wakati mwingine huwa namkumbuka sana mzee wetu, mzee Gurumo, na wimbo wake ule. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso kuhangaika. Ndio maana mimi unavyoniona napenda sana kazi, napenda kuhangaika. Kuna mambo bwana mimi kuache na mambo haya. Kuna kitu nataka nikwambie. Lakini ukifika wakati wake nitakwambia. Jambo gani? Kila anayefumba ana ufunguzi. Sasa si umeniona hapo uniambie? Hebu kwanza naomba mkono wako. Thank you.
Siachi mama. Bye. Mina! Hey, alo. Asemeni. Lakini unapenda kunisumbua semeni. Kila siku tunapanga mipango mizuri. Njoo basi, unashindwa kuja kwa sababu gani? Eh? Kwa sababu mimi ninakwambia ga njoo, unaona sound zinakuwa nyingi. Jambo dogo tunashindwa kulimaliza kweli. Hebu nisikize nikwambie kitu kimoja. Nini hela? Hela sikupi. Nisikize nikwambie kitu. Hela sio kila kitu kwenye mapenzi. La kwanza onyesha imani kwenye mapenzi yako. Na mimi sio mda mwingine ambaye unasema kukupa pesa. Nataka nikupe. Je, nikuone una imani unaweza kuvumilia shida? Ndio maana nakutoa kapa kila siku unapokuja nakutoa kapa. Lakini sasa natakiwa uwe una imani. Ila leo nitakupa buku njoo. Njoo basi. Njoo baby sana. Leo nitakuleta buku. Mzee wa shimo la choo. Hata kama ukinikalia kimya uko ninakwambia. Wewe mzee wa shimo lacho. Hivi nikuulize swali dogo dogo tu ambalo nila likaitatija ndani yako. Hivi huko ulipita njiani wakati tunakuja huko. Hivi mfano unakutana na mabinti wazuri wenye vishindo, wenye vichula. Mademu ambao wana muonekano mzuri sana. Alafu wakakuza kaka una umetoka wapi, mbona una matope? Kaka umetoka kufanya nini, mbona una matope? Utawajibu nimetoka kuchimba shimo la choo. Wewe kweli pololo, kweli ndugu yangu wewe. Unyo ajiona silingi tena, ajiona wewe ndo pidato hapo. Wewe ano ila jini lile sasa pale anode alipopaka mitope pale. Hauna wanadi wote. Mchimba shimo la choo wewe. Baba, kiukupi wewe mchafu, unataka ukaoge. Nifanye pilato hapo. Kila mwanangu. Ora, unajua nimekuvumilia sana. Wewe mwanangu unanidharau. Unanikebei, unanikejeli. Asikia mwanangu. Leo nimechimba shimo la choo. Yo nimechimba shimo la kaburi, hiyo juu yangu. Mimi wewe kuhusu mwanangu. Anakuwa vinza wewe. Kuanzia leo. Wewe nikausie tu mimi nisema hivi yangu. Kwa gani tunaletiana hiyo hapo? Ki. Tena hapo kwa sababu umeni timing tu. Yaani umekula timing yangu tu, lakini kama ungekuwa ni timing wewe, leo ungeyaona. Na kama kwa maana mwanamume kweli, njoo bila chepe afutuone. Wow. Hapana, naimba nyimbo ile ya wow. Kwizi wanawake wanakuwa na wow. Sasa kaoge upo. Nadia kaa kwenu, nalipiga kwetu. Dah. Usoiba huo. Umejitolea tu sema soiba yangu, tuishi pamoja. Kwa ni katika konde na mnaidia kwa tunaogozi mkubwa. Macha. Uwe ni rafiki yangu mkubwa sana. Tumeishi kwa muda mrefu. Ni kweli, wakati mwingine zimetokea changamoto mbali mbali. Lakini mambo ambayo tulikuwa tunayamaliza yenyewe yanatikishika. Lakini hii nyumba ambayo sisi tunaishi,
ni nyumba ya marehemu mjomba wako. Kuna leo na kesho. Unaweza ukaja wanaye hapa. Wakataka kurithi mali za marehemu. Alafu sisi tukawa katika wakati mgumu. Nimekaa nimewaza, nimewazua. Mimi nimejiongeza. Kiasi cha pesa ambacho mimi nimekipata katika ile kazi yangu ya kuchimba shimo la choo. Nimeamua niende kuanza maisha ya kujitegemea. Kwa hiyo basi, mimi naomba hata wewe pia jiandae na maisha ya kujitegemea. Mimi naenda kuanza na cha kwangu na wewe utatafuta cha kwako kwa wakati wako. Hayo ndio maamuzi ambayo mimi kama rafiki yako nimeamua. Kwa hiyo sasa kuanzia muda huu naondoka. Shunda. Hivi ni kweli unataka kuondoka? Ndio. Naamua kuondoka ili tupeane nafasi ya ushindani katika utafutaji. Sababu nimegundua wakati mwingine umoja kuchanganyana sana katika swala zima la utafutaji. Mwisho wa siku mnafilishana. Lakini kumbe ukitafuta peke yako unasogea. Macha. Tutaonana baadaye. Shunda. Uko serious? Ndio naondoka. Na katika hizi begi sijachukua tangu yako moja. Kuna vya kwangu. Naenda kuishi maisha yangu, kutafuta vya kwangu. Naenda kulala chini kabisa. Sina kitanda wala godoro. Shida bwana. Atasa unaondoka jiondoka hadi sasa. Wakati wewe mwenyewe unajua kabisa unenge wa hapa katika hii nyumba, unajua ugumu wake kupata riziki. Hmm? Unaondoka hadi swaiba. Acha 5000 basi. Ili uweze kunisukuma sukuma siku mbili hizi. Kweli pesa ninayo. Lakini pesa nilionayo kwako ni haramu. Shunda. Hakuna pesa duniani haramu bwana. Eh? Hakuna kabisa duniani pesa kwa pesa hii pesa haramu. Na hata kama itakuwa kuna pesa haramu, mimi mikono yangu iuoga inahalalisha pesa. Eh, nikishika tu hiyo pesa basi mimi itakuwa ishakuwa halali kwa kuitumia. Wewe nipe tu uone na uihalalisha. Pesa nilikuwa nayo ni ile pesa ambayo nimeipata baada ya kuchimba shimo la choo. Shimo la kuhifadhia uchafu wa binadamu. Pesa hiyo hiyo haikufai. Macha. Kweli. Naonana baadaye. Shunda. Saiba. Ah, Saiba. Saiba. Unaondoka, unaondoka sasa Saiba. Hi. Baba, nitaishi maisha magumu mimi huku. Sina kutegemea wewe utafute hela kula mimi nile baba. Ah. Baba, sasa kwa mimi.
Kakado! Kakado! Ya! Shunda! Kaka! Karibu kaka. Asante. Uko hapa? Niko hapa kaka. Kaka, mimi nashukuru sana. Pesa ambayo umenilipa katika kazi yako ile ya kuchimba shimo la choo. Nimeamua niwekeze kwenye biashara yake. Na namshukuru Mungu, mambo si mabaya. Ala. Okay, bwana mimi nimefurahisha sana. Unajua Waswahili wanasema kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kabisa kabisa. Na mwisho wa siku unakuja kuona kabisa matunda ya mbuyu ni nini. Nikushauri tu, mimi mwenyewe nilianza na pesa kidogo sana. Mpaka leo nina majumba mjini. Ninajenga huku kwetu Morusembe. Na kiasi kwamba katika pesa ninazozipata mimi nimegawana riziki na nyinyi. Nyinyi pia mmeweza kugawana fedha zenu. Kwa kidogo mlichokipata mmegawana, wewe umeamua kufungua biashara yako ndogo ndogo. Kikubwa zaidi ni kuipenda biashara yako. Ukiipenda biashara yako, basi biashara itakupenda pia. Walio wengi wanafeli kwa matumizi yasiokuwa ya lazima. Na vile vile kwamba mtu anafanya biashara kama hizi, anataka eti faida ndo aitumie, halafu ili amtaje endelee kuwa ya mtaje, haiwezekani. Kweli kweli kweli. Lakini unatakiwa kwamba pesa ya mtaji uizalishe kulingana na faida unayopata. Ndio. Na ile pesa ya faida unayopata ifanye ndio hela ya kuongezea kwenye mtaji kwa ajili ya faida nyingine utakayopata. Sasa. Mimi niseme tu nimefurahishwa na hili, na endapo kama utahitaji msaada wangu wa kibiashara, basi mimi nakukaribisha sana shoga. Kaka, mimi nashukuru sana. Umenipa elimu kubwa sana. Kuna watu wengi sana ambao wanataka elimu kama hiyo waipate. Ninachokuahidi, nakomaa na biashara yangu ya gengi mpaka kesho nikishukutwa, niwe na msingi mkubwa na ikiwezekana nizalishe na biashara nyingine. Vizuri sana. Sasa mimi naona nikuache. Naenda hapo kwa mzee Hassan. Ameniita maana kuna pesa zangu kidogo nilimpaga muda kidogo. Kwa nahisi atazipata, ndio maana my brother Joe. Kwa na mimi nakualika. Napenda kuchukua zile pesa zangu. Na sio sasa mpaka nikichukua, sasa ndaenda kuchukua na nyingine nazo. Kwa mimi nakualika, ukishafunga biashara yako, tukutane kibinda mkoi baba. Kibinda mkoi baba. Tupate kidogo. Mbili mbili, tatu tatu. Ili na wewe kidogo ujiliwaze kulingana na shughuli nzima ya kutwa nzima. Kwa hiyo sio kwa maana na wewe kisha ndogewa tena mambo yako. Ukapata hapa kwenye biashara yako faida ndogo ndogo hizi. Ukaenda kukaa pale kwenye na Tina baby. Sitaki kuamini kama nimekuona hapa. Na bila shaka naona leo utanipa jibu langu lile ambalo mimi nalipenda Tina. Ombiga? Tina. Si lile lile ambalo nakwambia kwamba nahitaji kuwa wote sasa mwili huu mmoja. Yaani sasa na wewe mpenzi wangu. Stop. Hey, yaani wewe mwanaizaa mtu kiakubao usikuwa na haya wewe. Hii nini? Yeye anakuambia kuhusu kitu leo ndio wewe mwanzo wako na mwisho wako. Sio umeelewa? Hivi ni kijana aina gani wewe ambaye usipenda kufanya kazi? Vijana wengi wanafanya kazi za uvuvi, wenzako achia mbali wanaulipa. Lakini wewe hakuna kazi yote ambayo yaani uko kama maiti. Yaani uko kama maiti ama mzoga. Maana maiti na mzoga ndio kitu ambacho kilichokuwa ni mzigo peke yake. Mpaka kibebo kitu tunataka kufanyishwa kaicho kaicho kile kufanyishwa ndio wewe jinsi ulivyo. Wewe umetumwa? Sio nimetumwa, tu ni kuagizwa, nimeagizwa. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Sawa. Ondoka hapa nitakuja kukulita ongea bao. Subutu kwa kitu gani? Kwa hivyo pombe zako ambazo ulipoatima hivyo? Yaani mtu unakaa unagonga hodi kile chakati paka kinatoa fugu. Tena uwe mwanzo wako na mwisho wako utakuwa na haya, muone. Na utabebetika sana. Nenda huko. Kadinara tumbali. Hii? Yone. Kada yeye tena kwako amesindano, yeye mchoma amesindano. Tutaya kwako. Kwa jingi ya nini?
Mimi kwa zima zima nguo zangu hizi. Sikajua kotili la nani ndo maana kanichamba sana. Ah, naona shimo la choo limejipa. Eh, sasa hivi ufungua kibanda hiki, si ndo kigenge? Eh? Sasa hivi ndo genge tu hapo. Ingekuwa duka kubwa. Kigenge tushaanza kupaa cheni kama mtoto wa kike. Cheni za kike vilivyo vinavyo shangashanga vile. Ah, huu ni upumbavu. Eh. Macha. Umekuja hapa kunikashifu, kunisabahi au hapa umekuja kufanya? Ah, mimi hapa nimekuja kukutembelea. Eh, nimekuja kukutembelea tu. Basi tuzungumze vitu vya maana. Ah, lakini ukweli napenda nikwambie. Na labda nikushauri kitu kingine. Unajua pale kama unatafuta kibango na kiweka hapa. Unaandika tu kwamba tunachimba mashimo ya choo, eh? Tunazibua navyo. Pengine umsingi ungezidi kukua. Unajua siamini kama wewe unapinga hiki ambacho nimekifanya. Sio napinga. Yaani kwanza unielewe kwa mimi sipendi kuchimba shimo la choo. Labda nikukumbushe jambo. Inawezekana kabisa kisha watu wawili au watatu kuna mmoja akamfundisha mzake. Kumbuka tuliahidiana kwamba kila mtu akatafute maisha yake. Wewe ukatafute yako na mimi nitafute yangu. Mimi maisha ambayo nimejichagulia katika utafutaji wangu. Nimeona nifanye biashara yangu hii ya gengi. Haya ndio maisha yangu mimi. Kwa hiyo na wewe kafanye maisha yako. Tulikubaliana. Tutaonana baadaye. Ah. Ila shimo la choo hilo. Sawa. Tatizo nini? Wewe endelea kubaki na genge lako. Lakini nakupa one week. Inakufa hii. Mama yangu. Ndio. Sawa sawa tuna group. Hata ina maneno ambayo mimi nakwambia ni uchoi tu. Mwanaume gani usiokuwa na haya wewe? Mwanaume gani usiopewa ukalizika? Eh? Na kasoro gani mimi? Nini sijakupa? Sasa kujua kinachoendelea kwa sababu mimi ni mtu mzima nishajua tayari. Kuna kitu nimekusingizia au? Hivi, wapa nini ili uridhike? Eh? Zo, sina ugomvi na wewe. Na ugomvi na unge dele. Angalia vile, uso ulivomshuka kama kuku. Zo, una ugomvi na mimi? Hapana, si mimi sina ugomvi, nina ugomvi na huyu mpumbavu. Karibuni sana. Karibuni sana ndugu zangu. Hebu kwa mmekuja kwa kuni surprise maana sio kawaida yenu. Kawaida yenu ni kuniambia tu maana tunakuja sasa lakini na sasa hivi mmekuja kimya kimya. Karibuni. Na pia namsifu mjomba kwa kuwazaa nyinyi. Kama angekuwa amezaa watoto wa kike, nyinyi ingekuwa ni kinyama cha hamu. Lakini kwa sababu amezaa watoto wa kiume, basi itakuwa ndugu zangu tu wa kiume. Karibuni sana. Hamna
Ni kweli na tunashukuru kwa kukaribisha. Kama tulivyosema awali, tumekuja hapa bila kupewa taarifa maalum kwamba tunakuja. Tumefanya hivyo sisi kwa sababu tumeambiwa huko kuna tatizo. Tatizo? Tatizo. Tatizo gani? Tatizo lenyewe ni ile nyumba. Nyumba ina nini? Umegeuza danguro, umegeuza guest house. Kutwa kuchwa wasichana wanaingia, wanatoka. Leo wanaingia mweusi, kesho wanaingia mweupe, mara chibonge, mara mwembamba. Hatuelewi. Ah jamani. Na isitoshe kile chumba kile ambacho tunakitumia wewe unalala kufanya nini? Ni chumba ambacho kimefanywa ufuo wa marehemu baba yetu mzazi. Inajua. Hasa kama unajua, iweje leo hii unachukua unafanyia zinaa kwenye kile chumba? Na majirani sisi watatufikiriaje? Mimi nasema tu kwamba wananisingizia tu, majirani nao wana roho mbaya, wana roho ya kunyuku. Wananisingizia tu, sio ukweli. Sasa sikiliza. Sisi tumepokea taarifa kutoka kwa mwenyekiti, katupa barua. Nao majirani ambao wanasema wanakusingizia, hawa hao ndio wanakuja kuleta malalamiko kwetu sisi. Ili undugu usivunjike, sikiliza nakwambia. Kuna kwamba hapa uondoke. Sasa nakwenda wapi mimi jamani? Na mnamjua kabisa kwamba baba yenu mkubwa, ndio baba kali yule. Ana jinsi gani alivyokuwa na roho mbaya. Jinsi gani mkali muda wote, nikishinda kurudi kipigo. Nikiokota kidogo kidogo hivi. Atakuwa ananisema mimi nisiingize mwe ndani. Nasema mimi. Sasa muone sasa mnafikia jifichi. Hapo hapo tumezungumzia kusema unaingiza wasichana mbona umekataa. Lakini hapo umesema umezungumza madam tena unaingiza hata kwa nyumba ambayo unataka uende. Sasa sikiliza. Na kwa siku hizi toka kaka hizo siku mbili nampa nyingi sana mwenyekiti kwa maneno aliyoaongea inanihudhunisha hadi mimi mwenyewe. Mama tupe hizi siku hizi. Macha! Za siku nyingi bwana ndugu yangu. Nzuri. Upo. Nipo ndugu yangu. Bane, umependeza unajua. Asante. Vipi, unafanya kazi duka hili? Macha, maisha ni safari ndefu sana. Hili ni moja kati ya maduka ambayo mimi namiliki kwa sasa. Duka lako hili? Lote? Ndio. Ah, tafadhali bwana. Ongea basi kama duka lako. Ah, asante sana. Tusimalize mambo yote hapa. Tutotoka hapa tuelekea nyumbani. Kwangu si mbali sana. Unakunja mkono wa kushoto, unaingia kulia, nyumba ya kwanza, ya pili ndio nyumbani kwangu mimi. Ah, yani ni nyumba ya ni kwako, wewe ni nyumba ya kwako. Wewe umepanga. Nyumbani kwangu mimi Macha, mimi ndio nyumbani kwangu. Wewe umejenga nyumba wewe? Naam, wewe. Hapana, sitaki kuamini bwana. Ngoja nifunge hapa kidogo ili tuelekee. Basi sawa. Sawa bwana. Macha. Karibu sana. Hapa ndo kwangu. Wangu bibi Tina. Macha, karibu sana shemeji yangu. Asanteni jamani. Ila Shunda. Kweli ni jumba lote la kwako hili. Na huyu Tina ni mkeo. Tina. Huyu ni mumeo. Ni mke wake mimi. Tena tupo ndani ya ndoa sasa hivi ni mwaka mmoja na nusu sasa. Basi ongeleeni. Ongeleeni sana. Asante. Ila tu mimi nitaomba tu unipe japo kuwa siri ya mafanikio yako bwana. Mjumba kama huu wote huu umepataje pataje yani siri ya mafanikio yako ni kidogo tu siri ya mafanikio yako Macha
Yaani haya mambo yote ambayo nimeyafanya ni kwa sababu ya kuchimba shimo la choo. Shunda. Shimo la choo umelipwa shilingi ngapi mpaka leo uwe na mjumba mkubwa kama huu na maduka yale ulionishia kule? Eh? Na baadhi ya vimali vyako dogodogo ulivyonionyesha kule. Shilingi ngapi alikulipa wewe mpaka uweze kufanya vitu vyote hivi? Hebu acha kunidanganya bwana. Hebu niambie ukweli. Macha, unajua katika maisha ya utafutaji hakuna pesa ndogo. Labda tu uwe na mipango midogo. Katika maisha kama ukiipa pesa thamani, basi lazima itakupa majibu mazuri. Sijafanya maajabu yoyote zaidi ya kuithamini pesa. Labda nikwambie jambo moja ambalo watu wengi sana walijui. Asili ya pesa ipo kwenye tarakimu. Yaani hakuna kuzalau tarakimu. Hata iwe sifuri. Kwa sababu kwenye milioni ukitoa sifuri moja imebaki laki. Ukitoa nyingine imebaki 10,000. Ukitoa nyingine imebaki 1,000. Ukitoa nyingine imebaki 100. Ukitoa nyingine imebaki 10. Ukitoa nyingine imebaki 1. Sasa hapa utaweza kuelewa ni namna gani tarakimu zinataka kuheshimiwa. Hakuna maajabu mengine yoyote ambayo mimi nimeyafanya Macha zaidi ya kucheza vizuri na tarakimu. Nilichokifanya mimi baada ya kupata kile kiasi cha pesa, niliwekeza kwenye biashara ndogo ndogo. Nimefungua genge, mara vikaranga kidogo na uzauza. Nimeuza mpaka supu ya pweza mimi. Nikafungua duka. Na nashukuru Mungu sasa hivi namiliki baadhi ya mabuchi ya nyama. Lakini hiyo yote ni kwa sababu niliheshimu tarakimu. Lakini namshukuru sana mke wangu kwa sababu kwenye mafanikio ya mwanaume nyuma yake kuna mwanamke mwenye kujitambua. Hapo sasa mimi ndo napoanza kuelewa msemo wako wa ule wa siku ya mwisho uliosema kwamba tukutane baadaye. Yani kumbe maana yake ni kwamba tukutane baadaye kwa mimi mpumbavu nisiofikiria. Nione maisha yangu baadaye atakuja kuaje na wewe maisha yako atakuaje. Na kweli sasa maisha yangu mimi nayaona magumu kwa upuuzi niliofanya, na wewe mwenzangu maisha yako mazuri. Basi tuseme tu ongeleni sana kwa maisha mazuri. Mume wangu. Ndio. Mimi naomba niwaache kidogo. Naomba ende sokoni nikachukue mazagazaga kwa ajili ya mgeni. Kwa sababu si unajua sikuwa na ratiba yote kuhusiana na mgeni. Inabidi niende sokoni nikachukue mazagazaga ili nje kumwandalia mgeni chochote kile kitu maanku yani. Sawa, haina shida mke wangu. Ah, sawa. Ah, hapo mimi siti neno hapo. Siwezi kutia neno lolote kwa sababu hilo wazo zuri sana. Na labda nikwambie kitu Shonda, wanawake wazuri ni kama hawa wanaojali jambo hilo. kwa hiyo unakwenda sokoni kununua zagazaga kwa ajili ya kuandaa masotojo. Yanuwe Macha, ujiache tu mambo yako. Eh, muda wa kubonyea unakaribia. Kwa sababu tu nikwambie kitu ya nikukumbushe huko uendako. Unajua chakula lazima kidogo kiwe na kitu kimoja kinaitwa amsha yani starter. Nihita tuchatu kidogo hivi. Yani kidogo unatafuta kibiji pilipili, kidogo hali na kwa nzuri. Labda nikwambie shemeji, uko unapokwenda usikose kubeba pilipili mee. Nasema pilipili mbuzi vijana. Sawa, usijali kuhusu hilo. Samahani mume wangu. Nimekumbuka kitu. Asubuhi wakati ukiwa unatoka, tulizungumza uende kule katika nyumba yetu mpya na ukashughulikie swala zima la shimo la choo. Vipi, ulifanikiwa hilo? I say sikulikumbuka, lakini Minza alimenikumbusha, haina shida. Mimi nikitoka hapa sasa hivi nitaenda mpaka pale kijoni kwao pale. Nitawakuta, nikiwakuta basi nitawapa maelekezo, wataenda kufanya kazi na nafikiri kwa wepesi wao na spidi yao ambayo mimi naiamini. Swala hilo litakwisha, ujenzi utakamilika. Basi mume wangu, ila naomba ulifanyia haraka ili jambo, maana tuliongea kuhusiana na ile nyumba yetu mpya iwe kiharaka zaidi ili mradi tuweke wapangaji. Si unajua? Samahani kidogo jamani. Namba nijazie kidogo. Nimesikia kama kitu cha ajira hapo unazungumzia neno ajira. Ajira ya uchimbaji wa shimo la choo. Mimi mbona kijana hapa sasa nipo na uwezo wa kuchimba shimo la choo ipasavyo kabisa. Nipeni mimi hiyo kazi ya kuchimba hilo shimo.
Macha, samahani sana shemeji yangu. Hivi si nilisikia nilipata story yenu ya miaka iliyopita kwamba wewe ulikuwa ni mgumu sana kufanya hizi kazi. Tena ulimkebehi na kumdhiaki sana mume wangu kuhusiana na hizi kazi ambazo alikuwa anazifanya. Ah. Umeshasema zamani. Ila sasa hivi mimi ni mzoefu wa kuchimba mashimo yacho. Ni mzoefu sana na sio uchimbaji tu. Usijue vio vingine kwa huko mtaani ambapo sasa hivi naishi. Wananiita huko mzibua vyo na mimi nakubali hilo jina kutokana na hali ya kiuchumi jinsi ilivyo, lazima nikubaliane nayo hiyo hali. Kwa hiyo hiyo sifa nayo mimi pia ninayo. Nyi kwa hiyo nini nipeni tu kazi ya kuchimba shimo. Na msipate taabu ya kwenda kuhangaika sana, najua hili mwaike mtu mmoja mmoja mtoto vijana mimi kijana chimba hiyo shimo jamani. Nipeni mimi kwa sababu naamini au vijana mtakao watafuta. Mimi sasa hivi mina uzoefu sasa hivi mzuri wa kutosha. Sababu hao vijana watachimba shimo la futi 8, futi 10, futi 12. Mimi mwenyewe nitachimba futi 20 tena nikiwa peke yangu. Nipeni hiyo kazi. Futi 20? Mtu wangu unasema aje juu hiyo? Ah, sawa. Kama mwenyewe ameridhia na yupo tayari kufanya hiyo kazi, basi mimi naona haina shida. Mpe tu aifanye mume wangu. Lakini Macha shemeji yangu, utaweza kweli? Shemeji. Mimi. Nitaweza kuchimba vizuri kabisa bila tatizo lolote. Nitaweza kuchimba shimo la choo.